tunazungumzia nini? Leo tunazungumzia kuhusu muziki katika jamii yetu hapa Tanzania. Tumekuwa tukiona bibi kwamba muziki ni muhimu. Kila tamaduni, kila kabila, kila nchi ina aina fulani ya muziki ya watu kuimba na kadhalika. Na umeendelea mpaka siku hizi wanatumia teknolojia kuweza kuchanganya ala na uimbaji na kadhalika. Sasa je, muziki una impact gani au unagusa jamii kwa njia gani? Maneno na wimbo yanagusa jamii, yanaathiri? Isikia nyuma tofauti na sasa. Ya nyuma ilikuwa mara nyingi kwamba inaleta ujumbe. Lakini ya sasa hivi unakuta mara nyingi kwamba wanabenzi sana katika masuala mambo ya mapenzi. Sasa hii kuimbaimba mama kwa mambo ya mapenzi au mambo ya starehe ya muziki wa siku hizi kwa hapa Tanzania, unaweza kubadilisha tabia ya vijana na taifa? Ukweli ndio huo kwamba inaweza kubadilisha, kwa sababu kinachoimbwa ndio mtu anachokishika na kusikiliza, kwa sababu muda mwingi ndicho anacho kiona. Na kwa sababu vimekuwa ni vitu ambavyo havizingatii maadili, ndio maana kwamba hata mambo yanayofanyika yanafanana na mambo yao au na mambo na jinsi muziki unavyokwenda. Kwa nini muziki siku hizi haikai? Anatoa mtu wimbo wiki moja, baada ya wiki umesahaulika. Ilikuwa tofauti kwa sababu wa zamani walikuwa ni wa zamani na wa sasa ni wa sasa. Tofauti ni hiyo. Lakini sio kwamba hawa na muziki bora zaidi na hawa sio bora. Sawa, wa zamani ni bora, wa sasa hawana ubora isipokuwa na ujao. Kwa nini wana... kwa nini ni bora? Kwa nini ni bora? Kwa sababu walikuwa na maadili mazuri. Lakini muziki wa sasa ulivyo ni biashara, tofauti na siku za nyuma kwamba ilikuwa ni kuelimisha zaidi. Kwa watu wazima akisikiliza muziki yetu akizazi kipa, anakuambia hiyo ni kelele. Muziki huu sio muziki. Na sisi ukiwekea Zilipendwa, Marijani na kadhalika zamani, walioimba muziki zamani, tunaona huu sio muziki. Kwa hiyo sasa muziki ni nini? Yaani ni zile sauti, ni kwa kwewe muziki ni nini? Muziki ni mpangilio wa sauti na vyombo vilivyopangwa vizuri. Daladala inasikika na inapita mtaani, lakini hebu tuingie mtaani tuwasikie zaidi, alafu tukirudi maoni ndani ya daladala yataendelea. Daladala hinde daladala nani pa, daladala hinde daladala nani pa, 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 pa. Muziki unachangia sana kwenye kuelimisha jamii hasa ya Tanzania. Inategemea na muziki unaopigwa na mtu mwenyewe anapoelewa ule muziki wake usiku. Kwanza muziki ni kama entertainment. Hiyo inaweza ikawa ina socialize watu kwa stress, watu wanafurahi kucheza. Kwa hiyo nafikiri una umuhimu mkubwa sana. Na wanamuziki wengi wa namna hiyo wa injili wanakuwa muziki ya Bongo Flava, kwa namna moja au nyingine wanakosoa jamii, na jamii inaweza ikabadilika kutokana na muziki yao. Jinsi jamii iwe tayari kwa accept, sawa, kuchuja kwamba muziki ndio uimbe, lakini jamii iwe na uwezo sawa kuchuja, sio kukataa kwamba kila mtu tunachokiandaa. Mtaani tumasikia, sasa mada inaendelea. Mwingine anaweza kaimba, ukakuta Malu anaimba wimbo wake fulani labda uko mzuri. Mwana FA kaimba wimbo wake umekaa vizuri, usije mjini labda unaeleweka. Ukaja huku nyuma labda TX Mosh William akaimba ajali, unasikiliza unaona kabisa huu wimbo umekaa umesimama. Kwa hiyo nafikiri ni mtu mwenyewe ana voice kwamba hizi inawezekana kelele tu. Kwa sababu unapokuwa unatunga wimbo unaangalia, je, jamii sasa hivi iko yani inataka kitu gani? Unaona? Kwa sababu kuna nyimbo ambazo zinatokea kwa vipindi tu, unaona zinatoweka. Kuna nyimbo ambazo zinakupa muda wote zina. Kwa hiyo basi unamaanisha kwamba jamii ya Tanzania zaidi na siko centered kwenye hayo mambo mapenzi. Yaani kwa transition ni kwamba vijana wengi ukiangalia ni vijana, na ukiangalia kusema kwamba hali yao ifikra, unaona? Sio kwamba wote wanaimba nyimbo za mapenzi. Muziki ni mafundisho mazuri, inategemea na jinsi muziki ulivyopangiliwa. Bibi, mtoto wa miaka miwili nilimuona kuimba alaji. Nilimuona kanacheza alaji, katoto ka miaka miwili. Na kanaimba alaji kabisa, impact hii. Alaji sasa hivi ukipita mitaani makilikili, mtoto anacheza utafikiri makilikili. Afesa makilikili ni kama ngoma za Kiafrika, lakini sasa huu alaji, mama, tuko wapi kama jamii? Ni kwa sababu tumejaribu kuiga utamaduni wa kigeni ambao kulingana na taratibu za kacha zetu hatusingeweza kuvamia kwa kiwango hicho. Wao wamekwisha advance kwa kiwango kikubwa, ndio maana wako huko. Lakini kwa sisi ni kama tumeuvamia. Hii imechangia mmomonyoko mkubwa wa maadili mpaka sasa hivi. Muziki hauna madhara. Muziki ni utamaduni ambao tumeanza nao zamani. Hapo kale muziki ulikuwepo. Ngoma zetu za asili zilikuwepo.
muziki ni somo. Inafundisha pia. Inaelekeza kabila hili lina utamaduni gani. Kila kabila lazima iwe na muziki. Kwa hiyo muziki haina madhara. Madhara inakuja tu pale napo ungwa chumvi nyingi na zidi mboga. Una madhara kwa kama utatumika vibaya kwenye kutunga hata kucheza. Zile style wanazovaa nini? Yaani una madhara. Sasa hebu tuongee practical kwenye nyumba zetu. Tusonge kinadharia. Wewe una watoto nyumbani? Baba. Je, watoto wako unajua exactly jinsi muziki unavyo impact au wakiwa nyumbani wanaangalia muziki zaidi una impact kwao? Umeona mabadiliko yote? Watoto wangu tena vijana sana. Mimi niliona kwamba yani unawaathiri hata kwenye masomo. Hizi style hizi gani hizo wanacheza. Yaani kuna ile kijoti joti hivi hivi. Alafu watoto sasa hivi hata ukipata madaladala wanaya kama hicho ulichovaa. Lakini ya muziki. Masaa tunakula tu wanasikiliza. Wanasikiliza kwanza sijui yana effect gani kule, alafu wewe unafikiri unasikiliza kitu kizuri kumbe alafu wanapenda za mapenzi. Alafu zinawa affect sana, unakutana na masimu ya saa 8 za usiku wanaekeana mamiziki. Yaani ile inavuta na mapepo ya uzinzi na mangono. Kweli inaathiri sana watoto. Upande wa teknolojia iliyopo sasa hivi imeathiri kwa kiasi kubwa swala la vijana. Ni swala la teknolojia iliyopo sasa hivi hatuwezi kuepana na jinsi ya kuitumia. Na sisi kama wazazi au vijana tunaangalia watoto nyumbani. Unajua kuna kitu kimoja kinaitwa garbage out. Unachokula ndio kinachokufanyaje kutengeneza wewe. Sasa watoto pale nyumbani kuna nani, ukiangalia TV zetu kuna vipindi vya watoto kuangalia. Ni muda gani? Sasa unakuta mtoto usiku alali, anavizia vipindi vya usiku ndio anaangalia. Kesho yake asubuhi baada ya muda fulani mtoto anaanza kubadilika tabia. Muziki zana nyingi, kuna nyimbo za dini, unaona? Pia unaweza kumwambia mtoto muda fulani sasa kaangalie nyimbo za dini. Ukifika ile kuna vipindi cha kuna baadhi ya televisheni zinarusha vipindi muziki ambayo mtoto anakuta mtu anacheza iko uchi, unaona? Kwa hiyo kumbe hiki kitu kipo sokoni. Watu wanavaa kawaida tu, kumbe mtoto kama upo anaenda nani mtaani anavaa vile. Kwa inawezekana hata kwa sababu muziki mtu anavaa mtaani. Nasema kwa kuangalia kusikiliza muziki unaweza kumfanya hata mavazi yabadilike. Ndio kwambia fikra. Mzee wangu, nyenye ni wazee wetu wa hekima na jamii mmeona kabisa inabadilika. Na ninawagusa hii au ndio hivyo kizazi chetu kielewe, mnachukua hatua gani sasa? Nyie kama wazee wetu. Bwana, hatua za siku hizi utakazozichukua utakuwa uende na wakati. Kwa hiyo watoto wa siku hizi ni kuachia wafanye wanayotaka. Sasa tafanya nini? Sasa hawasikii. Hata ukiwaambia wasikii. Usisikilize huu muziki mbaya, hataki. Hataki. Kufanya hichi hataki. Sasa tutafanya nini? Ukimpiga utashtakiwa. Hata akiwa wako wewe mwenyewe. Wacha wako wako, hata ndugu yako ndio kabisa. Sasa suluhisho basi, what is the solution? Tufanye nini? Hali imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu. Madili yamemonyonyoka. Kwa ni kazi ngumu kurekebisha. Wewe ukirekebisha hapa nyumbani hapa, nje huko utaikuta. Mara vijana wengi wana mawazo yanayotuzidi. Sasa hivi vijana wana mawazo, sasa hivi vijana ni matajiri wanayozidi sisi wazazi. Unaloliambia zamani vijana walikuwa wanafuata wazee, kwa maana sisi ndio tulikuwa na ng'ombe. Kijana anakusikiliza kwa maana anajua kwamba utamsaidia. Siku hizi kijana mdogo ana ng'ombe 300. Kijana kidogo ana milioni anatembea nayo mfukoni, wewe una hata shilingi 10,000. Utamwambia nini? Utamwambia nini? Na wewe unakwenda kwake kuomba kusaidie kijana wako. Unamwacha hivyo hivyo. Ukimkazalia kwa nguvu sana unajua pia utakosa. Hata mimi hapa nimekuja hapa Dar es Salaam kwa gharama ya kijana. Hapa chukua hii gharama na sasa unayotaka. Mimi sina. Kama mtu kama utamwambia nini anielewe. Ni ya kwao sasa. Hapana, msituache bado mama. Suluhisho sasa, wazee wote mkianza kutuvua kwamba ni ya kwetu. Kwa hiyo kusali. Kusali. Kusali inasaidia. Mapasta, mapadri, mashehe. Mashehe waelimishe vijana kanisani. Serikali jaribu kusaidia. Isione ni kitu kidogo. Isione kama ni kitu kidogo. Right. Tuone haka karuninga kafupi, tuone muhimu wa mada hii, alafu tutaendelea na kushusha watu na kadhalika. Muziki unasaidia katika kutoa ujumbe unaofika vizuri. Mbona watu wanatunga nyimbo kwa ajili ya ujumbe mbalimbali kila mara, labda kwa ajili magonjwa, wanazungumzia magonjwa haya mbalimbali, malaria, ukimwi na kadhalika.
kwa ni namna katika jamii inanufaisha, kwa sababu ujumbe huo ungeweza kutolewa katika namna nyingine ambapo watu wasingeweza kusikiliza na kupokea. Lakini unapotolewa kwa njia ya muziki, mpangilio huu mzuri wa sauti na ala zake, watu wanaopokea vizuri na wanafurahisha. Na hata katika nyanja nyingine za kisiasa unasaidia katika kueneza ujumbe. Muziki unaweza kusababisha madhara pale ambapo unatoa ujumbe unaochanganyisha, unaochanganya jamii, au ujumbe unaopotosha jamii. Athari zake, ujumbe wa muziki asili imeenda katika maadili mbalimbali ya kijamii ya Kitanzania. Madhara yake kwa muziki asili si makubwa sana, ila yanatokea tu pale ambapo labda yanahamasisha masuala ya mila na tamaduni zilizopitwa na wakati na ambazo zinaleta madhara kwa jamii, kama nilitoa mfano ukeketaji na mambo mengine, lakini sana sana si sana. Kwa pamoja na kwamba lengo ni kuburudisha, kuwe kuna uhakisha kwamba kuna kuwa na ujumbe ambao ni mzuri unaoendana na maadili ya kwetu ya Kitanzania. Kwa namna hiyo peke yake ndio tunaona hata sasa nyimbo za mtindo huo hata zilipendwa, zilipigwa zamani mimi hatujazaliwa, lakini mpaka leo tukizisikiliza tunaweza kuzifurahia na bado zinaendelea kutumika. Enyi vijana, sikilizeni napokuwa